1000 fisi elfu moja. Fisi elfu moja naume wako na makende elfu mbili. Na mimi nasikia hiyo makende ya fisi ni dawa kwa China. Let's speak it the way it comes. Kwa hivyo hiyo makende iko na bei mingi sana kushinda hata ganja. Kende moja ni karibu milioni sita. Kwa hivyo we shall export makende ya fisi, dog meat, pamoja na fisi. Ingiza mti, ingiza mti, ingiza mti.